Haya, Senator Mudhama, Wakamba wameongea. Hata sisi wenye tuko kwa chama na tulikuwa tunataka tukae chama, hata mimi leo nimesarenda, nimekubali. Wewe uende fanya siasa ya governor, tukisikiliza Wakamba, hatuwezi kwanza kubadilisha mawazo yetu. We bless you for that position. May God energize you. May the Lord anoint you for you to become the governor of Machakos County. You never know that I have interest in Machakos. Mimi niko stress kubwa sana Machakos. Niko na watu wangu, familia yangu ingine, iko tu hapa chini. Hawako mbali na hapa, hako tu hapa chini. Ningepata hapa hakuna chakula, ningeteremuka tu hapo ni kule. So I have my own special interest in Machakos. I have a church, have churches Ukambani, have churches in Kitui. So for me, the Kamba region is very important in everything that we do. Amen. And therefore, ndiyo nisianze kuongea tena, nirudi yale nimesema in a different language, na ndiyo hiyo Masai imeenda. With all honor and respect, may we stand up and welcome our chairman UDA, Mudhama, akuje atuongeleshe, atuwezi toka hapa kila neno lake, na atuambie kama mikakati.